vijana wataanguka, bali wao wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hili ndio neno la Bwana. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Tukiutazama msalaba wa Kristo katika ukurasa wa 39, tutakiri imani ya mitume pamoja tuseme: na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akatezwa samani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka akapaa biguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na walio kufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Amina. Kurasa wa 40. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. Bwana utuonyeshe rehema zako. Tuko katika ukurasa wa 40 na pia naona screens ziko. Tutasoma hapa kumeandikwa jibu. Turudie. Bwana utuonyeshe rehema zako. Bwana uwabariki watawala wetu. Uwavike haki wahudumu wako. Uwaokoe watu wako, Bwana. Utupe amani siku zetu, Bwana. Mungu utuubie dani mioyo safi. Tutaomba na sala ya kwanza ambayo ni sala ya siku ya leo tukiongozwa na dada Rusi. Tutafuata Jumapili ya 4 kabla ya majilio. Mwenyezi Mungu wa milele, unayewatayarisha na kuwatuma watakatifu wako kwa huduma yako, tuandae nasi sasa ili tuweze kuonyesha uwezo na nguvu zako kwa ulimwengu usioamini, upendo na faraja kwa walio taabuni, na uwatendee uponyaji na tumaini kwa waliopotea, na kwa ujasiri kusimama imara dhidi ya upinzani na wale wote wanaopinga ukweli wa injili, kwa Kristo jemedari na mwokozi wetu. Amina. Amina. Tutaomba na sala ya pili tukiwa pamoja, nayo ni sala ya kuomba amani. Tuseme: Mungu uliye mkuu wa amani, na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulide sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yetu ya adui zetu, ili sisi tukitumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutaomba na sala ya tatu, nayo ni sala ya kuombea neema. Tuseme: Bwana Baba yetu ya biguni, Mwenyezi uishie milele, uliye tujalia tuone siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hali yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe nawe, tuyatende siku zote yaliyo haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tukiwa tumetulia tumekaa, tutaenda mbele za Mungu, na nitaomba kikundi cha sifa watuongoze na pabio moja tu ya worship, just one, a short one, and then kutoka hapo tutawauliza tena dada Rusi atuongoze kwa maombi. Tukiimba hiyo wimbo, tukiomba, kuwa na wakati huru wa kwenda mbele za Mungu kumshukuru, hata kumpelekea maombi na mahitaji yetu. Tukiwa tu tumekaa, Margaret na Gabriel, tuongozeni na pabio moja fupi. So
tawala maisha yangu Bwana tawala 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 maisha yangu tawala tawala mawazo yangu Bwana tawala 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 mawazo Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa tumenyenyekea tena sana Jehova Jire, ninaomba kaweza kutusamehe makosa, maana tukisema hati hatuna tunajidanganya wenyewe. Naomba ukatusamehe ndipo sokaweza kusikia sala zetu asubuhi ya leo Mfalme. Mungu ishie milele, tunakumbuka taifa letu Jehova Jire, hasa wakati huu wana siasa Jehova iko. Ninaomba kaweza kutuepusha na jambo lolote lile litakwasa watu ama kukwasa mioyo ya watu Jehova. Ninaomba kaweza hata kuenenda pamoja na raisi na naibu wake Mfalme. Ninaomba kaweza kuongoza katika hali zote Jehova, ndiposa wakaweza kututawala na kutuongoza vyema. Mungu wangu na baba yangu, hata tena nataka kukumbuka kanisa letu lote popote mahala wapo. Mungu wangu, ninaomba kaweza kuwa pamoja nasi popote mahali wanaendelea na kuabudu chini ya miti makanisani Jehova. Ninaomba kaweza kusikia sala Jehova. Ninaomba Mungu ishie milele kaweza kutusikia, maana sisi tu ni watoto wako Mfalme. Ishie milele, tusikize asubuhi ya leo. Sikia kilio cha watoto wako, sikia sala za watoto wako Mungu wangu. Tena nataka kukumbuka watoto wote popote mahala wako, wengine wako katika mashuleni. Ninaomba kaweza kuepusha na jambo lolote lile litaweza kuwakwasa ili wasiweze kuendelea na masomo. Waondolee chochote kiovu Mfalme, waondolee hata mawazo machafu Mfalme. Naomba kaweza kukutana hata na maisha yao, ukaweza kuguza maisha yao Mungu wangu, ili waje kukukumbuka kila wakati Mfalme. Mungu wangu, hata wale wako katika chekeche, naomba kaweza kuwaepushe hata na jambo lolote liovu, especially magonjwa, hata kidnapping Mfalme. Ninaomba kaweza kuwatunza, maana hata sisi tukikesha na kuwatunza tunafanya kazi bure. Mungu wangu, naomba kaweza kutuangalilia hawa watoto Mfalme. Ninatakumbuka Jehova walio wagonjwa mahospitalini, ninaomba kaweze hata kukutana pamoja na hao. Hata namkumbuka Kelvin akiwa hospitalini Jehova Jire, kutana na yeye Mungu wangu. Ninaomba kaweza kuwaponya, waguze tu na mkono wako Baba, na yote yatakuwa shwari. Tuliza kila mawimbi, tuliza mawimbi yote Mfalme. Ninaomba kaweza kuyatuliza, tuliza Mfalme.
Jehova, hata wakati huu tunapoendelea na kulisifu jina lako, usitupite. Tubariki mfalme. Unapoinua wale wengine, hata nasi utukumbuke. Tukumbuke Jehova Jire. Na ni katika jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, tunaomba na hata kuamini. Amen. Amina. Tawara, tawara Bwana, tawara, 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 tawara Yesu, tawara ewe Bwana. Katika vitabu vyetu, ukurasa wa 41, tuombe pamoja, tukitumia sala ya Krisostomo, aliye mtakatifu tuseme, Mwenyezi Mungu, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi inavyotufaa, ukitujalia tujue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunataka kushukuru Mungu kwa wakati huu na kwa mahali tumefika, na tena tunawakaribisha sana katika ibada hii yetu ya kwanza ya Kiswahili. Najua tukitoka hapa tutatoka tukiwa tumebarikiwa. Tutajiandaa sasa ili tusikie neno tukiletewa na Brother John. Tutasimama tuibe stanza mbili, wimbo wa 78, kumtegemea Mwokozi, ili tusikie neno la Bwana. 78, one in second stanza. As you welcome John. Kumtegemea Mwokozi, magumu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhamini. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi, magumu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhamiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tunakikaribia kiti chako cha enzi tukikuomba ili uweze kutusikiza na kuja katika nyumba hii ili uweze kuongea nasi. Tunakuomba uwepo wako uwe nasi. Mimi mtumishi wako naomba unenee ili niweze kunena neno lako kwa watoto wako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Tuketi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kuniokoa, na nashukuru kwa sababu nimepewa nafasi hii ili nije nisimame hapa ili tuweze kunena neno la Mungu pamoja. Na kwa sababu ya muda, naomba tuendelee na neno la Mungu mara moja ili tuweze kuokoa wakati. Tulisoma katika kitabu cha Isaya 40, tukaanza mstari wa 21 tukamalizia pale mwisho 31. Na kichwa cha neno leo ni kumgojea Bwana kwa saburi ama utulivu
ama subra. Mgojea Bwana kwa saburi, kwa subra ama kwa utulivu. Na ukiangalia vile maisha inaenda, maisha yanaenda siku hizi, utapata watu wako bioni. Ukipata asubuhi unaamka unashindwa masaa yameenda wapi kwa sababu imefika jioni na hujafanya yale ulikuwa unataka kufanya. Unapata kila mtu wako na haraka, ako na bio. Maisha yamekuwa ni maisha ya bio ya haraka. Hakuna wakati wa kukaa kufikiria ama kutulia. Tumekuwa watu hawana masaa, hawana muda. Watu hata wakati wa kuomba, ukienda katika nyumba nyingi utapata watu wanaomba wanaombea chakula, wanaomba kwa sentensi moja tu, na maombi ya kuomba inapatikana hakuna masaa kwa sababu kila mtu ako bioni. Imefika wakati tumewasilisha maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu na tumeomba ili atusikie, tunakuwa watu hawawezi kusubiri. Wakati tumeona maombi ni kama imekawia haijajibiwa, tunasema sasa sisi wacha tujitafutie njia zingine. Na hiyo kukosa subira inakuwa sasa ni hali yetu ya maisha. Na Mwenyezi Mungu leo amekuja kutukumbusha tuwe watu wa subira. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa subira. Kwa sababu hiyo bio tuko nayo vile inafanya inatuletea maradhi ya aina nyingi. Napata watu wengi wako na maradhi ya kuwa damu iko na pressure. Unasikia hii kitu tunaita shinikizo la damu. Watu wanaumwa na kichwa, napata migraine, eh? Unasikia watu wamepungukiwa na kinga za mwili kwa sababu mwili nao umeshindwa na kustahimili hii bio. Unapata kwamba watu wako na hasira nyingi, hasira ambayo inaleta hasara kubwa. Unapata vifo vingine havifai hata kwa barabara, ajali zingine unapata ni za watu tu kuwa na bio ambayo haiendi mahali popote. Kwa hivyo tunaulizwa na Mwenyezi Mungu leo, siku ya leo, tuwe watu wa subira. Kwa sababu subira, kumsubiri Mungu ni kwa sababu yetu wenyewe. Sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya hali yetu ya afya na hali yetu ya kuishi vizuri na hali yetu ya kuishi maisha marefu. Kwa sababu hiyo bio nayo inaonyesha sisi ni kama watu wasiomuelewa Mungu ambaye tunamuomba. Na ukisoma katika kitabu hicho, Mwenyezi Mungu ameanza na kutueleza yeye ni nani. Yeye ni yeye ambaye aliumba mbingu na nchi, na yeye ndiye anatawala maisha ya kila mtu, na yeye ndiye anaendesha maisha ya kila kitu, na yeye ndiye kila kitu kiko katika mikono yake. Ukisoma hicho kitabu anakuelezea yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, na ni Mungu ambaye ana nguvu ambayo sisi wenyewe hata hatuwezi kuelewa. Anasema ukiangalia hata vitu vyote vile vyenye aliumba na vile vimepagwa, ni Mungu ambaye anaonyesha ana uwezo na nguvu ambayo sisi hatuwezi kuelewa. Kwa hivyo anaendelea anatuambia ni vizuri tuelewe. Tuelewe wakati tunamuomba Mungu gani? Ni nani huyo ambaye tunamuomba? Ili tuweze kuwa na tumaini la kujua kuwa yeye hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa na lolote. Sasa wakati tunaona maombi imekawia, tunashindwa kujua kuwa Mungu mwenyewe ako na taratibu zake za kufanya mambo yake. Na yeye hafuati taratibu zetu, yeye hafuati majira yetu. Hafuati majira yetu, bali hufuata majira ambayo yeye mwenyewe anaona yanafaa. Na kwa hivyo ukisoma vitabu mara nyingi, utasoma Zaburi 40. Nimeomba ningekuomba ukipata nafasi usome Zaburi 40, kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na ikiwezekana soma yote Zaburi 40. Daudi akisema, nilimngojea Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu, akanipadisha kutoka shimo la uharibifu,
Toka udogo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwabani. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Daudi alielewa kwamba ukimtumainia na kumgojea Bwana kwa subira, kwa saburi, atakusikia. Atatia wimbo mpya katika kinywa chako. Ukisoma Saburi 27. Saburi 27. Inakwambia umgojee Bwana. Uwe hodari. Uwe mtu ambaye anamgojea Bwana. Ngojee Bwana, uwe hodari, upige moyo kode. Naam, anasema umgojee Bwana. Saburi ya 37. Natuambia tukae kimya mbele za Bwana na kugoja Bwana kwa saburi. Tunasema anatuambia tutapoona watu wengine wanafuata njia zingine za kado na wanaonekana kama wanafanikiwa, tusiwe na shida. Sisi tukae pale pale tumgojee Bwana ambaye tunamuelewa, na wakati ule anasema wakati unaofaa Mungu atatujibu anatayajibu maombi yetu. Kwa hivyo tunaambiwa mara nyingi sana kwa maandiko tumsubiri Bwana. Ukikumbuka katika Matendo ya Mitume ya kwanza, ukisoma mstari wa 4, kutoka mstari wa 4, Yesu amefufuka, amewapata wafuasi wake, nao wana moto mwingi sana, wanataka kwenda kufanya kazi ambayo walikuwa nafikiria wanafaa kufanya, kwenda kuhubiri injili, kwenda kuwaponya wagonjwa, kwenda kufanya miujiza ile walikuwa wanataka kwenda kufanya. Sasa wamekaa mahali, na wakati wamekaa pale, sasa Yesu amekuja kwao, na baada ya chakula cha jioni, sasa wakaanza kumwambia, situanze kazi, sasa tuendelee na kazi. Unajua vile Yesu aliwaambia, alisema msifanye chochote, mwende mkae Yerusalemu mpaka nitakapowatumia Roho wangu Mtakatifu. Na akaendelea pale chini akawaambia, msitoke wala msifanye chochote mpaka Roho Mtakatifu afanye nini? Ashuke. Kwa hivyo walipomuuliza kama sasa ni wakati wa ufalme wa Waisraeli kuanza, akawaambia hapana, nyinyi hamna haja ya kujua nyakati na hamna haja ya kujua ama majira ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akawaambia nyinyi kazi yenu ni kukaa pale na msubiri nini? Msubiri Roho Mtakatifu atakapowasili. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba ni wakati, ni vizuri kufanya mambo kwa mpangilio, sio wetu wenyewe, lakini kwa mpangilio wa nani? Majira na nyakati za Mungu, lakini sio zetu wenyewe. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe mambo haya, ili wakati tunamuomba Mungu tusiwe watu wa kuhangaika, tusiwe watu wa kurukaruka mahali pa hapa na pale. Tukipata hii maombi ni kama imekawia, tunasema wacha tujaribu njia zingine, tuende tukatafute waganga na watu wengine ambao watatuambia vile tutafanya. Tunaenda hata kuombewa na watu wengine ambao hatujui wanaomba Mungu gani, lakini tunaenda kwao ili watuombee, kwa sababu Mungu ambaye tunaomba tunaona kama amechelewa. Ni kwa nini Mungu anatuambia tumsubiri? Na ni kwa nini wakati mwingine tunaona maombi ni kama inakawia, hayajibu vile tunafanya? Kuna wakati nilikuwa nafikiria, wakati sasa kwa mfano nyumba yako iko karibu kufugwa, ama mtoto wako karibu kufukuzwa shule kwa sababu hujapata pesa, unamuomba Mungu, na inafika sasa wakati mwingine unaanza kumpatia Mungu deadlines. Ati usipofanya hivi by kesho asubuhi, sasa mimi nitafanya hili. Naona sijui kama kuna mtu amefika huko, amewahi kufika pale. Unaona, unampatia Mungu nini? Deadline. Unamwambia usipofanya hivi kwa muda huu, kwa wakati huu, unajua Mungu nitafugiwa nyumba kesho. Huku unajua mtoto atakuja nyumbani, atafukuzwa shule. Tuelewe vizuri kwamba sababu moja ya Mungu kufanya hivi anavyofanya ni kutubadilisha. Sababu ya kwanza
ni kubadilisha mtazamo wetu wa mambo. Tuelewe ni nini cha muhimu. Kwa sababu sisi mambo yanatutia wasiwasi, yanatutia shida kubwa. Ni mambo yenye mtazamo mfupi sana. Ni mambo ya hapa duniani. Ni chakula, ni nyumba, ni mavazi, ni karo ya shule, mambo hayo ndio yanatutia nini? Wasiwasi. Lakini Mungu mtazamo wake ni wa milele. Yeye haoni hapa, anaona wapi? Anaona mbele. Kwa hivyo yeye anataka sisi pia tubadilike mitazamo yetu. Tujue la muhimu ni gani? Ni la hapa duniani ama ni la maisha, ni la milele. Ni vizuri tuweze kuelewa hayo. Kwa sababu ni kama vile unaona mtoto wako anataka kula peremede kwa sababu ya utamu wa dakika hii. Lakini wewe mwenyewe unajua peremede itafanya nini? Itamdhuru meno, si ndio? Ukimkataza peremede si analia. Ama biscuit. Ama umwambie usikule biscuit saa hii kwa sababu unatakana kula chakula cha jioni. Na yeye anasema hapana, acha nikule biscuit saa hii. Wewe mwenyewe kama mzazi si unaona mbele? Wewe yeye naye Mungu anaona mbele yetu. Na sisi tunataka tubadilishe mtazamo wetu ili tuweze kuona kama vile anavyoona. Jambo la pili, Mungu anataka kuitahini imani yetu. Kuitahini, kuiexamine ama kuitest. Kuitahini, kuifanyia mtihani ili tuweze kuwa watu ambao wana imani ambao imekita, iko na mzigi. Imani yetu lazima itahiniwe. Ukiangalia mtu kama Abrahamu aliambiwa atapata mtoto wakiwa na Sara. Walisubiri muda gani? Miaka 25. Kwa sababu Mungu hatafanya jambo kwa sababu ya vile wewe unamwambia, atafanya jambo kwa sababu ya kuisimamisha wima imani yako. Kwa sababu imani yako ndio itakufanya wewe pia mwishowe uweze kuona Mungu. Jambo la tatu, anataka kutufunza kunyenyekea. Unajua sasa wakati mwingine tukioba, tunaomba kama ni Mungu tunaamrisha. Hatukumbuki sisi ni viumbe tulioubwa, na yule ambaye tunamuomba ndiye muumbaji. Na ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye yeye sisi hatuwezi kumuamrisha. Yeye atafanya kulingana na nini? Na mapenzi yake. Kwa hivyo anataka wewe goga meza tu vile unagoga meza, wewe bang viti vile unabang viti, lakini mwisho wewe utakuja kwa Mungu unyenyekee, umwambie Baba, nimekuja naomba sasa unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue wakati anafanya hivi anatuomba kuwa watu ambao wananyenyekea. Na ni vizuri tukinyenyekea, tujue tunanyenyekea kwa Mungu ambaye ni Mungu mwenye huruma, Mungu ambaye anatujua na anatupenda. Kwa hivyo tusiende kwa Mungu kama watu ambao hatumuelewi. Ni baba yetu aliye na mapenzi mengi makubwa sana kwetu sisi. Kitu kingine Mungu anataka kutufunza kwa nyakati na majira na mipangilio ya ulimwengu ama na bigu hayako katika mikono yetu. Mungu anataka kutufunza hivyo, tujue hivyo kwamba mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu, katika bigu, katika maisha yetu hayako mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuelewe hivi ili naye Mungu anatuambia, nitafanya jambo ambalo nitalifanya wakati unafaa kwangu mimi mwenyewe kama Mungu. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu Mungu anaona mambo ambayo sisi hatuoni. Sijui kama unaweza kujua, kuna wakati unataka kutoka kwa jamu. Juzi sisi tunapitia ile njia ya Sabezi. Juzi tu nilitoka nyumbani. Nikatoka pale nikafika mahali, nikapata barabara imewekwa mawe. Asubuhi saa 11. Sasa I was cursing. Nilikuwa na laani walioweka mawe kwa barabara kwa sababu wananifungia njia. Nikatoka nikatoa mawe, nikaondoka sasa nikaenda. Nikifika pale Sabezi, sijui kama watu walijua hivyo.
Kuna ajali moja kubwa sana ilifanyika hapa Sabezi. Ilikuwa ni Alhamisi. Nafikiri ni Alhamisi. Asubuhi sana mapema. Magari mengi yakagogana na kuna watu walikufa hapo. Mimi nilipata tu wakati wanawatoa watu kwa gari. Unajua kulingana na mimi na mawazo yangu yanayoona hapa tu hapa. Yule aliyeweka mawe alikuwa ananizuia nisiende haraka. Lakini kama haya mawe hayangekuwa pale ile dakika mbili nilisimama hapo ningekuwa kwa hiyo ajali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua Mungu anataka kukuambia mimi ninajua mahali unaenda. Lakini wewe hujui. Mimi ninaona mahali ajali ambayo iko mbele yako lakini wewe huioni. Kwa hivyo tunaomba watu ndugu zangu na dada zangu wakati tunapoenda kwa Mwenyezi Mungu tumelewe kwamba Mungu akijibu maombi yetu anajibu kwa werevu usioeleweka na sisi hatuwezi kuelewa. Kwa hivyo kama wewe unaomba na kuna jambo ambalo unaombea na unaona Mungu amechelewa sana na haelewi agency ya hili jambo, tafadhali acha kumharakisha. Subiri. Usitoke pale. Usiubayube. Usihagaike wala usifadhaike. Usitaharuku. Kuwa mtu wa subira. Kuwa mtu wa kugojea. Sisi zote tujifunze kumsubiri Mungu. Kwa sababu Mungu hataki sisi tuwe na mashida za damu, na mashida za kuumwa na kichwa, na mashida zingine ambazo tunajiletea zingine za ajali kama vile tulikuwa tunasema. Wacha Mungu awe Mungu katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema Bwana Yesu awabariki. Heli wa mtumaini yo Bwana. Wa mtumaini yo Bwana. Heli wa mtumaini yo Bwana. Watapata baraka. Kanisa limu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake asubuhi ya leo. Asante sana John kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kutukumbusha jinsi ya kugojea na Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu tutaita Grace atupatie matangazo. Tena sasa tujiadae kwa matoleo baada ya matangazo. Bwana asifiwe kanisa. Tunashukuru Mungu kwa kutujalia tuwe katika meza yake na tukaweze kulishwa kwa njia kuu namna hiyo. Asante sana ndugu yetu John. Hakika hiyo ni breakfast poa sana. Na tumejengwa kabisa na tutaendelea kumtumainia Bwana tukiwa na subira. Matangazo tulionayo ya siku ya leo kutoka kwa Mothers Union. Kwanza Mothers Union wanashukuru wale wote waliweza kujitolea kwenda kwa fellowship na ninasikia hiyo fellowship ilikuwa ya nguvu sana, waliweza kubarikiwa sana. Na tunatangaziwa tena kuna fellowship nao ya Chidikonale, hiyo ilikuwa ya Dikonale ya Dinare yenye ilikuwa Megumoine. Sasa tuna ingine itakuwa tarehe 10 mwezi wa 11 kule Dharoni. Na itaanza saa 4. Wamama tujiadae ili tukaweze kwenda kubarikiwa. Kutoka kwa sel zetu tunajulishwa ya kwamba Kidifamako sel. Sijui ni wangapi tuko nao hapa wa Kidifamako. Kaidi inua mkono kama uko hapa wa Kidifamako sel. Tuko wachache. Tafadhali baada ya ibada
ikiwa chairedi atakuwa amefika hapo inje, ni vyema tukutane na yeye ama any of the leaders, tujue yale mambo wanapanga, kwa maana siku yetu inakaribia ya kushukuru Mungu, ya kuleta shukurani zetu, na ambayo ni tarehe 14 huu mwezi ujao. So ni next Saturday but one. Na tunaomba tukutane ndio tufanye mipangilio tukiwa sisi wote. Hata kama unakuja service ya Kiswahili, ni vyema tujue ile mipango inafanywa. Hiyo siku tusionekane kama tuko nje. Town cell pia wameombwa watakutana baada ibada, kwa hivyo utashirikiana na viongozi ukajue yale mambo yanasugumzwa. Tuko na kadi hapa ya mwaliko kutoka kwa Subdeacon Peter and Susan, wanatualika kwa pre-wedding yao ambayo itakuwa ACK Emmanuel Liruta tarehe 14, again next Saturday but one, saa 8. Tunaomba tusimame na hao wakijitayarisha kwa ajili ya harusi yao, na hii ni yetu sisi wote wana Emanueli. Tuko na procurement notice ambayo inatoka PCA Maihe High School, na maybe nitasoma hapa juu. Quotation are invited to supply and deliver the following goods and services to the school and when required for the year ending 31st December 2022. Kuna vitu mingi simeandikwa hapo, na tutaomba ya kwamba hii fomu ukitaka kujua mambo ile vitu inatakiwa, utamuona secretary wetu ndio upate kujua mambo yote. Na hii ukiwa ni kununua form, quotation documents with the detailed specification may be obtained from the office of the principal or BOM secretary or the bazaar on payment of 1,000 shillings for each item you want to supply. Application should provide proof of tax compliance, duly completed quotation forms in sealed envelope, and should be addressed to the undersigned and deposited in the quotation box before 29th November 2021. Kwa hivyo ikiwa uko interested na hiyo kuprocure and to deliver goods to that school, kindly you receive the secretary after the service so that you can be able to get the different items sile simeweza kuwekwa. Mungu awabariki sana. Asante sana. Tutasimama tuibe wimbo 126 baada ya asubuhi, tutoe zaka zetu, tithes offertory, thanksgiving and any other tutatayarishiwa, alafu tuendelee. Panda asubuhi, mbegu ya kadiri, panda duni tena duni, tutaingojea siku ya mavuno, tutafurahi kuleta mavuno, leta mavuno. Tungali tumesimama. Mwenyezi Mungu, hakika vyote vilivyomo ni mali yako. Hata sisi wenyewe tu mali yako. Kuja kwetu asubuhi ya leo, na hasa vyenye umetufunza kupitia neno lako, na ukatupa hata changamoto ya kwamba
tusijisumbue, bali tukutegemee wewe na utafanya nguvu zetu mpya. Hata tendo hili la kutoa zaka na sadaka hizi, Mungu ni dhihirisho ya kwamba tukutegemea wewe na tukupenda wewe. Tukubali kwa unyonge wetu, na hata kama sisi ni watenda dhambi, tusamehe twakuomba, na ukubali sadaka hii kutoka mioni mwetu. Mungu na ukaingize katika kazi yako sehemu hii ya Kikuyu ama mahara pengine popote katika diocese ungependa kuzituma hizi. Twazitakasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wale waliotoa fungu la 10, Mungu Baba, kama vile umeahidi, mimi kama mtumishi wako nimetangaza ya kwamba utakemea kila adui, na mzabibu wao hautaoza kabla wapate mazao, na nimetangaza dirisha za mbinguni zimefunguka katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mpatanishi wetu. Amen. Tuketi kidogo. Basi nami nachukua hii nafasi kushukuru Mungu kwa sababu yenu kila moja vyenye Mungu ametuwezesha, na si mara ya kwanza ama ya pili, lakini kila wakati anatuwezesha kuingia katika hii ibada ili tuweze kumshukuru. Na haki vile mmeendelea hata ku support na kuunga kanisa mkono kwa matoleo yenu, tukiitana mikutano mko pale, na vile mmekuwa wa Kristo waaminifu. Bwana Yesu awabariki. Amen. Na watendee mema. Tunashukuru Mungu kama kanisa na kama uongozi wa kanisa. Kila mmoja wenu ni wa maana na tunawapenda hata zaidi. Nitoe pore kwa sababu ya kutokuwapatia ushirika katika hii ibada. Tulitoka mapema, ni mimi nilikuwa ni celebrate. Tukatoka tu vile huwa tunatoka mapema, kufika pale Rangata Road, tukakuta kuna marathon, sijui inaendelea. Tukakuta pale njia imefungwa. Sasa ikabidi tuzunguke tena, kurudi tena pande wa current tena nao wamefunga. Sasa tumesumbuka sana, lakini tunashukuru Mungu tumefika. Tutakuwa na ushirika katika hiyo ibada nyingine kama pengine unahisi ya kwamba umemiss ama unahichokiu. Karibu katika hiyo ibada nyingine, tutakuwa na ushirika, na sadi pia tutakuwa na ushirika katika hii ibada ya Kiswahili. Kuwakumbusha tu, sasa tutaanza ibada za midweek, ibada za katikati ya wiki. Na tuanaanza Jumatano ijayo. Jumatano hii ni tarehe 3, na tutaanza saa 12 jioni. Ibada itaendelea pengine mpaka saa 2. Vyenye kafi iliyodorewa, sasa hakuna shida. Watu wataweza kufika nyumbani vyema bila kusuburiwa na polisi, vyenye kafi iliyodorewa. Kwa hivyo tunawakaribisha. Hii ni ibada yenu. Itakuwa pia ni ya ushirika utakatifu, na tuna mgeni ambaye atatuhubiria, na tutawaelekeza vile Mungu atatuwezesha. Pastor, hatukumaliza Kid Pharmaco na Magoko Mega. Bado hii wiki tutaendelea na Kid Pharmaco na Magoko Mega, na tunajua Mungu atatubariki. Asanteni tena kwa kuwa Wakristo waaminifu. Mungu, tumeingia sasa katika msimu wa kusherehekea, kutembea kidogo, kukura, kukunywa, lakini tusisahau ya kwamba katika kila jambo Mungu awe katikati ya sherehe hizi. Tuelewa ya kwamba katika kila jambo, kusherehekea kwetu, kufurahia kwetu, kusafiri kwetu, lolote vile tutafanya, Mungu awe katikati ya kusherehekea kwetu. Na vile COVID sasa inaendelea ikienda chini, sisi hatutaregeza kaba. Mask tutavaa, sanitization tutafanya, social distance, mambo haya yote, mpaka tushinde hii adui, kwa sababu ni adui ambao hatumuelewi. Kwa hivyo Mungu awabariki, tunawapenda na tumefurahia sana. Asante John kwa kushikilia hiyo nafasi. Tunashukuru Mungu sana. Kabla ya tuombe, pengine Danieli ana jambo. Susan, kuja tukuombe hapa.
kwa sababu ya pre-wedding. Yes, Susan akona arusi, tulitangaza hapa na tunataka tumuombe kwa sababu ni vyema kufanya hivyo. Kneel here, Susan. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya dada yetu Susan, subdeacon wetu, na vile sisi hapa tunasema we are a family church, ni kanisa la kifamilia. Wakati mmoja wetu ana mazuri, sisi pia tunasherehekea na tunachangamka pamoja na ye, na wakati mmoja wetu anapitia mangumu, vile vile sisi tunapitia katika ugumu ule na huyo mmoja wetu. Asanti kwa mwaka mzima vile tumekuwa na subdeacon Susan, na asanti kwa sababu ya kumfikishia baraka za kupata boma akiwa katika haya madhabahu. Twawaombea pamoja na Peter baraka zako na neema yako, ili wakati wanapoendelea kujiandaa kwa sababu ya harusi yao tarehe 18 mwezi wa Disemba, Mungu utawarida na uwakinge kutokana na kila athari na kila ajali. Tunakushukuru hata ni kwa sababu ya maandalizi na party tulio nayo ya pre-wedding tarehe 14, na wahusika wote, wageni walioalikwa, marafiki, familia, na wote ambao wanasimama na hawa watoto. Twakuomba Baba ukaweza kutufungulia milango ya binguni, na hata nasi tutakapokuwa tukisimama na Susan, neema yako iwe juu yetu na tanasi utufungulie milango. Tumembarikisha mikononi mwako na tunajua ya kwamba yote, mambo yote yatakuwa salama kwa sababu utamshika mkono dada yetu. Tuomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tusimame tupokee baraka, twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Na sasa sisi kama watumishi wa Mungu mwenye enzi, ambaye alitupaka na upako wa mbinguni na akatuita katika madhabahu haya haya, tunawabarikisha kila mmoja wenu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu awanyeshe mkono wake wa baraka, awaongoze hima katika safari zenu. Mungu awalide kutokana na maradhi na magonjwa. Mungu awakinge kutokana na adui na wezi na mikola na watu ambao wananajisi wengine. Mungu awalide kutokana na watu wa nia mbaya na lengo baya. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu zikae nanyi, ziwaride mioyo na nia, ziwaongoze na ziwahifadhi kutoka sasa na hata milele. Amen. Atwasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. Bwana Yesu akae nanyi. Akae na roho yako. Basi enendeni mkampende na kumtumikia Bwana Yesu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tunashukuru Mungu, tumefika kikomo cha ibada yetu ya asubuhi, lakini hizo zingine ziko na zitakuwa na ushirika mtakatifu. Tutatoka tukiimba wimbo 75. Na sijui kama tulikuwa na mgeni. Tulikuwa na mgeni siku ya leo. Unashiriki nasi siku ya kwanza.
Asanti, Mungu abaliki pia. 75, kaa nami ni usiku, tutaiba na Kiswahili, nafikiria tuko na vitabu katika pius zetu. Wacha tuchukue vitabu, tuibe 75, kaa nami, tuibe na Kiswahili.